Boosting infrastructure development and promoting access to good healthcare. However, a section of Kenyans also want the government to focus on creating more job opportunities, especially for the youth. Kwa rais wetu leo nimesikia akiongea na sitampinga kweli kwa mambo ya infrastructure amefanya kazi. Tumeona mabarabara kama Mau Mau Road, tumeona kama expressway inajengwa. Lakini hata kama akijenga akileta maneno ya uchumi maneno ya infrastructure pia tunajua kuwa wananchi huwa hawakuli barabara na hawakuli reli. Wananchi wanakula ile pesa ambayo iko kwa mfuko. Na kusema kweli wakati venye COVID imetupata biashara nyingi imefungwa, watu wamepoteza kazi. Na hatuwezi enda na ile GDP na semo ya serikali ilhali hatujui kuwa kama pesa imeingia kwa mfuko yetu. Nchi haijakuwa ni GDP ya mtu ndiye imekuwa. Watu binafsi wamekuza GDP zao. We, mambo ya barabara. Barabara wametutengenezea barabara ambazo hatuhitaji. Unajua kupeleka mbuzi wako kwenye soko au hitaji lami. Kitu kingine hapa wanatuambia ni mambo ya ajira. Hawezi jenga economy ya watu na kazi hazipo. Watu hawana kazi. Sasa utawaambiaje kwamba umejenga uchumi GDP? Unatumia kigezo kipi kuangalia GDP ya watu? Kina mama mboga huko analia, vijana wa bodaboda huko analia, hawana amani. Unatuambia mambo ya GDP? Wetu Uhuru Kenyatta. Naona amesema ukweli. Huyu rais wetu ni mtu rais mzuri. Stima iko, ameleta stima na inasaidia watu wengi. Sasa hizo unaweza enda rural areas upate kuna stima. Ile mambo ya unapata unaenda stima iko 2 place moja, unaenda kuchaji simu 20 bob. Eh? Unajua imeisha. Sasa hizi unaweza pata stima iko kila mahali, kila bome kuna stima. Hiyo amefanya mzuri. Then tena nataka kuongea hii mambo ya infrastructure hiyo mambo ya roads. Rais wetu amejaribu sana. Sasa hizi kuna njia mingi sana. He has improved infrastructures in the country. All over the country there are so many infrastructure more so in rural areas. Some days back kitambo kabisa hizi ilikuwa shida. Ukienda ushago unapata hata ukiwa na nini unapata matope kutembea ni shida. Lakini sasa hizi during his reign he has tried. Unaweza pata huko ushago kuna there's roads which has been tarmacked, vitu kama hizo. Tutalipa namna gani hii deni ambayo imeweza kukabili wa Kenya? Tunapoongea sasa, mtu mwananchi wa Kenya, hata ule mtoto mdogo anadaiwa over 134,000, na hajaweza kutueleza baada ya serikali yake kuchukua loan. Ningependa kushukuru President Uhuru Kenyatta kwa kazi ambayo amefanya. Mambo ya barabara, mambo ya stima, mambo ya economy, nje nakuwa kwamba ni wakati ya mwisho ndio tuna feel, lakini tunaomba uendelee kuwekwa mkazo mambo ya mwananchi ya kawaida ya chini, ili aweze kupata economy iweze kwenda juu, ili mwananchi aweze kufeel. Lakini sisi tunashukuru Uhuru Kenyatta, mambo ya barabara imefanya ya kutosha. Well, away from the state of